Hadithi inaanza kwa wanandoa Ahavya pamoja na mume wake Biswas. Wakati wa jioni, kipindi ambacho alikuwa anakula chakula, bimdada asichokijua ni kwamba Biswas alikuwa tayari ameshamwekea madawa. Dada baada ya kugundua akaanza kulalamika sana, anamweleza mwamba kwamba bwana, kumbe bado hujaacha ile michezo yako. Biswas anamweleza mke wake, nisamehe sana, lakini hii ni mara yangu ya mwisho, wala sitorudia tena bwana. Hii imekuwa ni kawaida inayoendelea sana ndani ya ndoa yao, imepelekea mpaka mwanadada huyo kutokuwa na furaha kabisa. Bimdada huyo ambaye alikuwa anafanya kazi ndani ya kituo kimoja cha redio na ni mtu ambaye alikuwa na mashabiki ya kutosha, sababu kipindi chake kilikuwa kinahusu sana mambo ya mahusiano. Licha ya yeye kuwa na sauti nzuri ambayo watu wengi walikuwa wanapenda kuisikiliza, hususan ushauri wa mapenzi ambao alikuwa anautoa pamoja na nyimbo ambazo watu walikuwa wanaomba, lakini upande wa kwake mapenzi bwana alikuwa amemchapa fimbo ambayo ilikuwa na maumivu makali sana. Biswas yeye bwana, kazi yake ilikuwa ni kusafiri mara kwa mara, japokuwa kazi yake kubwa alikuwa anaifanyia ndani ya hili jiji, lakini kila ambapo alikuwa akihitaji kukutana na mke wake, michezo yake ambayo alikuwa anaifanya ni kama hii. Alikuwa anampatia bimdada madawa, anazima kabisa, kisha anamfunga, utadhani kama vile watu waliondoka duniani. Halo, huyu jamaa alikuwa hafai. Haya ni matendo ambayo ni mabaya sana, lakini anyway, dada alijaribu sana kuvumilia kwa kipindi kirefu na alishajaribu mara nyingi sana kumpatia talaka huyo mtu, lakini ilishindikana, kwani naye pia alikuwa anampenda. Lakini matukio kama haya bimdada anampelekea kuto kuridhika kabisa kitandani na kubaki na hisia zake akiwa anapambana nazo kila kukicha, na endapo zikizidi basi anaimba nyimbo ya Mheshimiwa Temba pamoja na Wahu, yani mkono mmoja anaweka juu na mwingine anaweka kwa chini, basi maisha yanaendelea. Hiki kitu bwana huwa anakifanya, lakini kimtindo kilikuwa kimridhishi sana, hivyo mara nyingi mazoezi ndio huwa anamsaidia kuweza kuescape hali kama hizi ambazo huwa zinamkumba mara nyingi. Haise, ndoa ni kazi. Biswas leo anamwaga mke wake, anamweleza anaelekea mji wa jirani kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, lakini bimdad alikuwa arespondi wala hana time naye. Mchizi alitambua mke wake hakika amekasirika sana, lakini baada ya kufika kule, hata kama akimpigia simu Ahavya alikuwa hakamati kabisa, hata kama ikitokea akipokea basi alikuwa hazungumzi. Dada leo kipindi ambacho alikuwa anaendelea na mazoezi yake, mawazo yalikuwa ni mengi sana ya kutosha. Anafika mwamba mmoja anaitwa Ayan bwana, huyu brother man inaonekana alitokea kuvutiwa sana na huyu mwanadada, hivyo akawa anamfuatilia bimdada kila ambapo akienda gym. Mchizi alikuwa haachi kumfuatilia, lakini pia leo akampatia zawadi ya kitabu, anamweleza kwamba kitabu hiki huenda kikakusaidia kuondokana na mawazo. Bishosti leo akiwa kazini bwana, anapigiwa simu na namba mpya, kwa kuwa yeye hapa katika kipindi chake alikuwa pia anapokea simu. Mpigaji wa simu anasema, hakika leo nimepiga simu ili tuniweze kutamka maneno ya upendo kwa mwanamke ambaye ameweza kuteka moyo wangu. Mtu huyu anasema kwamba hakika mwanamke huyu kila ambavyo nikikutana naye basi moyo wangu huo unadunda kwa kasi. Anaulizwa chagua wimbo kwa ajili ya huyo mrembo. Mwamba anasema kwamba wewe wimbo wowote utakaopenda basi utakuwa umemfikia mlengwa. Moja kwa moja bimdada akatambua kwamba huenda akawa ni ule mwamba ambaye alikutana naye gym. Haya ni kweli, baada ya kukutana na bimdada akajitambulisha, hakika Ahavya akafurahi sana, lakini pia hii ikamfanya akawa ana mawazo mengi sana. Ni kweli alikuwa na ukame wa kutosha, lakini je, ajirahisishe kiasi hicho kwa mtu ambaye akakutana naye gym? Halo, mawazo alikuwa ni mengi sana siku hii ya leo, hata masotojo yenyewe alikuwa anashindwa kuyapika. Mlango na gongo, maua meupe anaingia humu ndani akiwa ameambatana na Kadia. Hapa bimdada moja kwa moja akatambua ya kwamba huyu atakuwa ni Ayan, akazidi kabisa kumchanganya mlembo wa watu ambaye maneno matamu na mazuri huwa hayapati kutoka kwa mumewe. Mume asiyekuwa na mahaba, mume asiyejua kubembeleza, yeye kazi yake huwa anahitaji tu kumzimisha mke wake kisha anatimiza haja ya moyo wake. Halo, dada akiwa bado ana mawazo ya kutosha leo, kipindi ambacho alikuwa anatoka jimu bwana mwamba akambania ukutani, akawa anahitaji kumpa mavitu. Hakika bimdada akawa na hema, mapigo ya moyo akiwa anaenda kwa kasi sio kwa ya kawaida, yani hata mwendo wa vishandu ulikuwa hufikii mapigo ya moyo ya huyu mwanadada. Halo, na huu ndio akawa mwanzo wa mahusiano yao ya mapenzi. Ahavya akaona amepata tulizo la moyo, lakini kwa Ayan bado hatujatambua yeye lengo lake lilikuwa ni lipi. Dada leo akiwa naoga na papasa mwili wake taratibu bwana, anasikia mlango na gongwa. Baada ya kufika mlangoni anakutana na Ayan bwana mwamba akaamua kumtimbia mpaka magetoni. Mume kwa kuwa alikuwa yupo safarini, watu hawa hakuona haya wala aibu, moja kwa moja bwana wakaanza kumegana. Lakini ghafla Biswasi naye anaingia humu ndani na kushuhudia mke wake akiwa anafurahia majambozi pamoja na mwamba asiyetambulika. Hakika mwamba aliumia sana. Ni kweli huwa anafanya mambo ya ajabu, lakini kitu kama hiche bwana sikwambie mtu, mke anauma. Mchizi akawaza afanye nini? Je, afanye mabalaa? Akaona hapana, huenda akauzia gerezani. Akaona ni bora atulize komwe na kuweza kusepa ndani ya hili eneo, akaenda kuchamba koo. Kipindi ambapo alipokuwa hapa akipiga moja moto moja baridi, anafika mwanadada mmoja na kuanza kuleta shobo.
bila kujua kabisa ya kwamba mwamba alikuwa anapitia mazito sana. Tena mazito hayo bwana alikuwa amesababishwa na mwanamke kama yeye, japokuwa yule alikuwa ni mke wake. Halo, Biswasi kamfinyia kwa pani mpaka hotelini. Bimdada akajua hakika leo kapata buzi la maana, lakini yeye asichokijua ya kwamba leo kaingia cha kike, tena kilikuwa ni hatari sana. Mambo yakiwa yanaendelea, mwamba akawa nakumbuka yale ambayo mke wake alikuwa akamfanyia. Hakika aliumia sana hapa, hasira zote akazihamisha kwa huyu mwanadada asiyetambulika na kumfanyia jambo ambalo lilikuwa sio la kawaida. Kamwangamiza, kisha mwamba akamaliza haja zake, kwani huyu mwamba yeye mambo ya kiunofeni alikuwa hayahitaji kabisa. Yani bimdada akiwa bado anajitambua alikuwa hana uwezo kabisa wa kufanya chochote. Mchizi ili kuweza kuua msara akaenda kununua vifaa vya kutosha pamoja na begi jeusi, akarudi humu ndani na kuanza kushughulika. Bwana akakata vipande vya chipsi, kisha akaondoka na begi mpaka kitaani kwenda kuwapatia mbwa aweze kujidai. Akahakikisha anachoma kila kitu ambacho yule mwanadada alikuwa nacho, lakini pia baada ya kurudi hotelini akahakikisha anafuta video zote zilizokuwa zimechukuliwa na kamera za ulinzi ndani ya hili eneo. Halo, huyu jamaa alikuwa ni professional. Avya leo bwana akawa anajaribu sana kumpigia huyu mpenzi wake mpya, lakini alikuwa hapokei kabisa huyu mwamba. Asisi tunamwona alikuwepo upande wa pili, alikuwa akachoka hoi baada ya kuweza kumchakaza bimdada mwingine. Huyu jamaa kazi yake yeye alikuwa na mwaga kojo tu kila eneo ambapo alikuwa anaenda. Halo, dada akaona bwana, mbona siku zinakatika, mwamba apokee simu yake, ikabidi aende sehemu ambapo mchizi alimwonyesha kwamba alikuwa anafanyia kazi. Anafika hapa anaelezwa kwamba bwana huyo mwamba alishaacha kazi siku kadhaa zilizopita. Hakika bimdada akaanza kuvurugwa, penzi ambalo alikuwa kaliwekea matumaini, kumbe kakutana na mjanja wa mjini. Anarudi nyumbani uso kwa uso anakutana na mume wake akiwa karudi, lakini bimdada alikuwa atamani hata kumuona. Leo akiwa katoka pamoja na mume wake wapo klabu bwana, kwa bahati mbaya ama nzuri ndani ya hili eneo hata Aya ni naye akawa kafika pamoja na mpenzi wake mpya. Uso kwa uso watu hawa wanaonana, bimdada ikabidi amtumie meseji, bwana hebu tukutane ndichi kwanza tuzungumze. Biswasi alikuwa anatambua ni jambo gani ambalo linaendelea, lakini kwa sasa aliamua tu kukaa kimya. Sijajua bado huyu mwamba anafikiria nini. Halo, Aya anachezea kibao, lakini anamvuta bimdada kwa pembeni na kuanza kumjaza maneno ya uongo. Anamwambia nitakuelezea kila kitu baadaye, lakini kwa sasa hebu subiri kwanza nirudi kule nilipotoka. Lakini bimdada anamweleza kwamba mchizi wangu sinikache, bado ninakupenda. Bimdada alikuwa anaonyesha bado ana ukame wa kutosha. Halo, usiku ana huzuni, anatamani kulia kwa sauti, lakini endapo akiulizwa na mume wake atajibu nini? Bimdada analilia moyoni, lakini hata mwamba naye mawazo alikuwa ni mengi sana, hata usingizi wenyewe ulikuwa haupiti. Kiufupi, ndani ya hii familia bwana, kila mmoja alikuwa na kilio chake na alikuwa hajui kilio hiki ni nani ambaye atakayeweza kumnyamazisha. Halo, Avya leo akiwa kitani anamshuhudia mchizi akiwa akambeba bimdada kwenye pikipiki, akampigia simu lakini mwamba akamkatia, akasema usinitania. Akamfuatilia mchizi mpaka sehemu ambapo alikuwa anamfikisha huyu mpenzi wake, lakini pia akafanikiwa kumfuatilia Ayani mpaka katika eneo ambapo alikuwa anaishi. Dada anamtumia meseji Ayani, anamwambia njoo upande wa nje tuweze kukutana. Baada ya mchizi kuweza kushuka, dada anamshika mchizi mashavu yake kwa hisia kali, lakini pia anamweleza hakika mwamba anamwelewa sana, lakini pia anaomba kuanzia siku hii ya leo awe anapokea simu yake. Halo, mchizi leo akiwa shopping pamoja na mchumba wake anapigiwa simu na bimdada. Baada ya kupokea anaambiwa ya kwamba tukutane kwenye hoteli ile ile, chumba kile kile, hakikisha usipotee wala kuchelewa. Haya, anafika bimdada anaanza kujisuza mwenyewe, japokuwa mchizi hisia zake zilikuwa hazipo kabisa ndani ya hili eneo, lakini dada yeye alichokuwa na jali ni kwamba alikuwa tu analidhisha moyo wake. Halo, baada ya kumaliza mwamba anamweleza bimdada hili ndio litakuwa game lao la mwisho, lakini pia ndio utakuwa mwisho wa mapenzi yao, kwani mchizi anadai anatarajia kufunga ndoa na mchumba wake aliyeishi naye kwa muda wa miaka 5, na baada ya ndoa wanatarajia kwenda kuishi nje ya nchi. Halo, dada anachanganyikiwa, anamuuliza mwamba kwa hiyo hukunipenda bali ulinifuata tu kwa sababu ya tunda muuni? Anamweleza mahusiano yetu sisi yalikuwa ni ya faida, nipe nikupe, na wala nilikuwa sina hisia zozote na wewe. Halo, Avya hata kazi yenyewe ilikuwa ni chungu. Siku hii ya leo alikuwa tu anadondosha machozi, mawazo yalikuwa ni mengi sana. Anajiuliza yeye amekosa nini, urembo alionao mpaka unapelekea majirani wengine kumtazama. Hii ikionyesha kabisa ya kwamba walikuwa wanavutiwa na urembo alionao, lakini inakuwaje ulimwengu wa mapenzi unamchapa fimbo zenye maumivu makali? Halo, huku dada akiwa anaendelea kulilia mchepuko upande wa pili kwa mume wake bwana, yeye alikuwa tu anapigana na picha ya bimdada. Hakika hii familia yote ilikuwa ni ya watu ambao wamechanganyikiwa sana. Halo,
Ahavya akaenda kutana na mchumba Ayani akamweleza kila kitu, lakini pia akamwonyesha picha alizopiga baina yake pamoja na Ayani. Anamweleza bimdada ya kwamba bwana, huyu jamani tapeli, kama imekaa na wewe kwenye mahusiano zaidi ya miaka 5, lakini pia mimi amekuja kunitapeli mapenzi na kunidanganya kwamba alikuwa ananipenda sana, kumbe ana mchumba wake mwingine. Dada anaendelea kumsaidia kunguni mchizi, anasema ya kwamba nimekuja hapa ili niweze kukuokoa mdogo wangu, kwani kwenye ndoa yenu huenda huyu mchizi angekutesa sana. Ahavya baada ya kuondoka, Ayani naye anafika hapa, anaelezwa kila kitu na mchumba wake, lakini pia anafukuzwa ndani ya hili eneo. Anaelezwa, hakika sikuamini, ndani ya miaka 5 nimemwamini mtu ambaye alikuwa sio mwaminifu hata kidogo. Ayani kwa hasira anaenda kukutana na bimdada, anamtembezea kichapo cha kutosha, lakini Ahavya yeye alikuwa tu anacheka kutokana na kipigo alichokuwa anapokea, kwani yeye moja kwa moja alikuwa anaamini kipigo hiki kilikuwa kinaashiria mwamba alikuwa bado anamwelewa. Halo, huenda huyu dada akawa ni mkulia huyu. Anyway, bwana, kipigo kilikuwa ni heavy sana. Mwamba anamwacha bimdada hoi tabani, lakini dada yeye alikuwa na furahi tu, kwani alikuwa anaamini ya kwamba mwamba bado alikuwa anampenda. Anaondoka huku akiwa anachechemea, lakini huku upande wa pili kwa mume wake leo katika tafuta yake bwana, anakutana na nyaraka zinazosema ya kwamba bimdada kumbe alikuwa anafuatilia talaka. Alishakutana na mwanasheria na hapa alikuwa katika steji za mwisho kabisa kukamilisha talaka baina yake pamoja na mchizi. Dada anafika nyumbani, kila jirani bwana alikuwa anashangaa kwa jinsi ambavyo bimdada alikuwa anajikokota huku akiwa kaloa damu mwili mzima. Anaingia mpaka upande wa ndani, anamkuta mume wake naye akiwa ana hasira za kutosha. Mchizi alichokifanya bwana, alimtembezea panchi za kutosha bimdada mpaka ikampelekea safari yake ya mwisho kuweza kutimia. Hapa mlinzi anakuja kugonga, anasema jamani, kunani? Lakini mwamba kwa kuwa naye alikuwa kaloa damu bwana, hapa akaamua kwenda kujinawisha, kisha akaanza kupiga kelele akisema kwamba bwana, mke wangu ameanguka na kuweza kuondoka duniani. Halo, maskari polisi wanaenda kumnasa Ayani na msala wote unamwangukia mchizi. Halo, Biswasi anamwangalia huku akiwa na tabasamu. Bwana, katika maisha kama hauna mpango na mtu ni bora usianzishe mahusiano naye tena, hususan ukiwa na mahusiano na mtu mwingine bwana. Kuna watu wengine huwa hawachiki kizembe, yaani ni ving'ang'anizi kama aruba. Endapo ukianzisha mahusiano, basi hakikisha kwamba uwe nao kweli kweli. Angalia kama kijana bwana, imemkuta mengi, lakini pia amekosa vitu vingi sana katika maisha yake, na leo anaenda gerezani kwa kosa moja tu la kuhitaji kulala na bimdada ambaye alikuwa kamtamani, aliyekuwa akakutana naye gym. Halo, anyway bwana, hapa ndo nafika mwisho wa hadithi yetu, lakini kama umependa video hii na umeenjoy ama umejifunza jambo jipya, basi usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali vilivyonyooka na kupoa kama hivi kila siku.